nanunduaki ningo cha kilomo. Hello and welcome back to Kenyan Moja. Ikukiitwa tau niganatu yikala uyani wa nutuendete na wendota dhimika na kuondwa mvushia waitu Yesu Kristo kikutimu nukili wadhayo kama vile kiongozi wetu Kalonzo alisema anangojea kuona matokeo ya BBI vile imeandikwa, tutaiangalia, tutaichambua, yale mazuri tutaenda nayo, kama yale mabaya tutasema yatolewe, lakini kitu cha muhimu ni Wakenya kusikizana. BBI iko supposed kuleta Wakenya wote pamoja. Kwa hivyo mimi ningeomba viongozi wetu, Uhuru, our president Uhuru Muigai Kenyatta, his deputy Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Mudavadi, Wetangula na wale wengine wote wakae chini, kama ni kutengeneza hii tutengeneze kitu iwe ya Wakenya wote tuweze kusonga mbele pamoja. BBI ni ya kuleta Wakenya pamoja. So we must try our best. We must strive to bring everybody on board. If we bring everybody on board, then things will go well for us. Thank you so much for watching. Remember to subscribe and like this video.